yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike my baby leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love leo hii. Siku yetu ipo muhimu, Switi, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja, Switi, Switi, Switi. Haikuwa rahisi, my baby leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu, kwa furaha wakasema hey. Evelyn, my daughter, nakusalimu asubari asubuhi. Nimesema ni asante sana kufika pahali hii. Mimi nakutakia tu harusi yako na mzee wako iwe mzuri, iwe mafanikio. Ukae maisha mzuri, ukae na familia kwa jumla vizuri. Mambo itakuwa sawa. Mungu atawabariki sana na uweke kila kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asante tu, ni hayo machache. Katika maisha yako, unapoenda kupata nyumba yako siku ya leo, wacha ukafurahie, Mungu awasimamie, aanze na nyinyi na pia amalize na nyinyi. Sisi kama wazazi tunawabariki, tunawafungulia milango, na Mungu wa amani azidi kusimama pamoja nanyi katika nyumba yenu. Mungu Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu,
Tunakuja mbele yako siku hii na nyoyo za shukrani. Asante Baba kwa ajili ya siku hii, asante kwa neema, asante kwa upendo ambayo ulijalia Dennis na Evelyn. Siku yao hii Mungu ni siku ya kipekee, maana harusi ulianzisha katika Kana. Mungu tunaomba kuwa ubariki ndoa ya hao watoto wetu, wakuwe na upendo, wakuwe na amani, na wape uzao katika inji hii Mungu ambayo uliumba na ukatupea. Asante kwa wazazi wa Evelyn, wazazi wa Dennis, ambayo Mungu imenipendeza wakuja pamoja kama familia moja kwa ajili ya watoto wetu. Siku hii tunakutanguliza utukinga na hatari ya mwili na roho. Nisilaomba Roho Mtakatifu atuombee. Naomba haya kwa Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Agweni kama ako katikati na muona akiwa katikati. Akae katikati, yeye akiwa katikati hivi, apita na ndani ya katikati mahali. Aende.
Thank you.
8. Mungozo. Mungozo. Sikiza mene msagizi wangu linyanikia hapa. It is the responsibility of each and every parent to guide their children. Mungozo. Tutafika pale ambapo tutaombea ati Mungu awape special blessing. Mweze kulea watoto kulingana na imani yenu. Mweze kuwapea madini mema. Mungozo. Give guidance, particularly to your children. If Monica is not Agustina, then Dennis Bebora. With you. Ambao atebeba pete na rai karibu akaribia tafadhali. Siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu yote.
Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike my baby. Leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike my love. Leo hii. Siku yetu ipo muhimu Sweetie. Ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza. Nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike my baby. Leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Kisikia ni harusi, tufurahi. Mana sio rahisi kumpata. Vigezo huwa ni vingi kukubali. Mara mfupi mweusi simtaki. Wengine sitaki mweupe, mara minataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki. Vigezo kwa vigezo, sasa nimeshapata wangu kipenzi. Kipenzi cha roho yangu ndio huyu hapa leo, namtambulisha kwenu. Uko singo? Hapana, shambata wangu. Yuko wapi? Uoni mzuri faendana. Uko singo? Hapana, kishambata wake. Yuko wapi? Yuko wapi? Uoni faendana. Je, uko singo? Hapana, uko singo? Yuko wapi? Yuko wapi tujue? Mimi uoni faendana. Nishike mkono kipenzi, kwangu wewe ndo kila kitu. Na leo ndiyo siku yetu, we mzuri kwangu. Kwa wazazi ukapita, moyo wangu ukapitisha. Na pasta amekubali, tufunge ndoa yetu. Ona topendeza, tukitembea pamoja. Tuimbe pamoja, na tufurahi pamoja. Ona hata watu wote mekusanyika hapa, kutuweka pamoja, tuje tuishi pamoja. Uko singo? Hapana, tunataka tujue. Yuko wapi? Uoni mzuri faendana. Je, uko singo? Hapana, uko singo? Yuko wapi? Na tujue leo. Uoni faendana. Je, uko singo? Hapana, uko singo? Yuko wapi?
kisha mpata wake. Yuko wapi tujue? Mimi uoni twaendana. Wapi vigelegele ya Eva?
sasa ni wambie wala mbongo na simu za China sijui Tecno ni tokeni mbele. Tumehaya official photographers. Kama una iPhone talk about please. If you don't have iPhone and above, zoom from where you are. Zoom from where you are. Please zoom from where you are. Zoom from where you are please. Sasawa. Zoom from where you are. Zoom from where you are. Tuweze kuwapatia nafasi. Sasawa. Alright, tusonge mbele kidogo. Songa mbele kidogo. Just stand mbele kidogo. Alright, my DJ, we are ready. We are ready. Na kwambi, wamesema walikuwa wameona mkono wa Bwana. Tunaenda moja nao. Tuokote nyuma. Pamoja na wao tulinde na tukae kando. Wewe wewe una chini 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 ati mnene chini ati wewe wapi vigelegele ati mende Mukoziari kuzunguka. Watoto msonge. Hata nyinyi mnataka. Wakatoliki mko hapa. Haya mukoziari. Mnasemaje? Mnasemaje? Wakatoliki. Aji. Mnasemaje? Ati unasemaje? Siwasiki vigelegele. Shikilia DJ, shikilia DJ. Wapi vigelegele? Njoo, njoo, njoo anti. Anti tulikuwa tumerehearse na yeye. Na wale wengine wako wapi? Kuna wimbo wameharibu hapa sana. DJ unaijua hiyo wimbo yao? Wameharibu sana hapa. Kujeni tu hapa muonyeshe. Mumuonyeshe, si ndio? Mumuonyeshe, si ndio? Mumuonyeshe, si ndio? Mumuonyeshe, si ndio? Twende muonyesheni. Eh? Ndereba. Bona. Bona sasa. Aje. Bona sasa. Hey, sikia ngoma. Kai tu nyuma yangu please. Ah, yeah?
Oh,
hivi, naambiwa because of time tunamaliza hivi. Huko na kitambaa. Toa kitambaa, inua kitambaa juu. Kama uko na kitambaa, kama ni weave toa tu, tarudisha baadaye. Huko na kitambaa. Ehe, are you ready? Are you ready my DJ? We are ready. Ehe, sijui kama mama wanajua hii. Tunamalizia hivi. Please. Haya mwenye kitambaa uje uchukue kitambaa tafadhali. Mwenye kitambaa, mwenye kitambaa. Naona ni hawa white. Kama yako imepotea. Kama hauna yako njoo uchukue tafadhali. All right. Okay. We want to move very fast. Tungependa kusonga haraka haraka kwa sababu muda wetu umeyoma. Na tutaanza na mazungumzo, tutaanza na familia yake Dennis. Wageni wetu waheshimiwa, Dennis na Eva, tunawasalimia kwa dhati kabisa. Furaha ile tumeona hapa ni ya kupita kifani, na tunasema pongezi kwa uamuzi wenu kuamua ya kwamba kwa kwenu pamoja kuwe ambao kumeshuhudiwa sio tu kwa kanisa peke yake, lakini mahali tuko hapa. Pongezi tele kwenu, kwa wazazi, Samuel Sululu na Rosemary na bwana, tunasema pongezi kwa kufikiria ya kwamba msaidie hawa watoto waweze kuwa na sherehe ya siku ya leo. Na jamii yote kwa jumla nasema asanti, kanisa na wale wageni wote hasa wakaaji wa hapa Kiamunyi, tunasema asante sana kwa kufika kuungana nasi. Yetu yatakuwa ni mafupi sana kwa sababu kuna wageni mbalimbali ambao wametoka kule Bungoma. Bungoma ni mpakani na Uganda na inabidi warudi nyumbani leo. Kwa hivyo tutakuwa wafupi kwa maneno. Ukija hapa mambo mengi yamefanywa kule kanisani. Tukileta maneno mingi hapa itaharibu ladha ya baraka tele ambazo tulipata kule St. Augustine Catholic Church. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa nitaanza na baba wa Dennis. Karibu hapa bwana Sululu. Karibu. Wakeni wa Dennis na msichana yangu mama Hope. Hamchambo. Hamchambo. Mimi naitwa Samuel Sululu Wandati, babake Dennis. Na nina furaha nyingi sana kwa siku ya leo ambapo nyinyi mmejitokeza kuja kuangalia vile watoto wetu wanaruka kutoka tuche tukae na wanaingia kuja tuishi. That was in form of marriage, but from today the marriage has been formalized, which is very good. Kile cheti ni cha maana sana, kina kinga kwa vitu kadha wa kadha, na ni lazima wote ambapo wako katika ndoa wawe nacho. Wacha nichukue fursa hii niwachulishe familia yangu. Mama watoto wangu kuja, Colin kuja, Pefa kuja mbele waone familia ya Sululu Wandati.
Pefa, where are you, daughter? Pefa Lynn? Okay. Where is she? Okay. Aya, hii ni familia yangu. Families from home, Kaptola. Friends from Kitale. Friends wa Kiamunyi hapa. Na marafiki zetu wote na wasalimu. Na ninasema asanti sana kuchukua time yenu kuja kuwa nasi ku officiate official marriage ya watoto wangu Dennis and Evelyn. Hawa watoto nimekuwa too close to them. Ni wazuri. Na mimi nitawaomba watoto wangu, marriage ni vizuri iwe respected. Mupendane na mupende watoto na mujifunze kutafuta. Dunia ya saizi imekuwa ngumu. You cannot sit back and expect to get anything. Be hardworking. Nimekaa nao ni watoto wazuri. Wasasi wa Evelyn, Muse, Henry, na mama Nancy Asande. Mulinilelea msichana, mtoto mzuri. She has respect. I have no complaint to say about her. And Evelyn, welcome to my home, mom. Mimi, maisha yangu, naenda mteremuko. And I'm handing over to you soon. Ukiona nimelemewa, usiokope, kuja tu, unile. Mimi ni mamako msazi, and my hands are open. Dennis, hii miaka yenye nimekaa nawe papangu, mtoto angu, haujanisumbua. Love your wife. Love your family and work hard to sustain your family. Asandeni. Na nilisema tutaenda mwendo wa kasi kabisa. Kwa wazazi nimenyamaza kwa sababu lazima waseme kwa dakika mbili tatu. Lakini wengine wote tafadhali tuheshimiane. Ukija hapa mbele dakika moja, hakuna jambo geni ambao utaeleza hapa. Kwa hivyo nafasi hii nampatia baba wa kijana, uncle. Na wanatoka uko kubwa inaitwa Bakiyabi. Na hawezi ongea wote, wako hapa wengi, lakini kuna wawili tu upande ya uncles ambao wataongea. Na nafasi hii nampatia Tyson Nandasab. Karibu. Fupisha kabisa. Wakeni wetu wa heshima siku ya leo, Dennis na mkewe, wazazi wa Dennis, wazazi wa msichanangu, hamjambo. Hamjambo tena. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuiweka siku ikafanana na vile ilivyo. Kwanza nawashukuru Bwana na Bi kwa ile jukumu walichukua kutualika kwa harusi yao. Shukrani ya pili naenda kwa baba ya msichana yangu. Asanteni sana. Nakumbuka kuna wakati ulitualika huko kwetu na tulikaa tukafurahia. Kwa wazazi wa Dennis nasema pia asante, asante na asante sana. Mimi sitakuwa na mambo mengi, yangu yanatoka machache. Kwa majina naitwa Tyson Nandasaba. Kama mlivyosikia kilani naitwa Bakiyabi, mimi ndio chairman wa Bakiyabi. Na mbarikiwe. Asante sana shemeji Nandasaba, uko wapi? Tafadhali kwa haraka. Tumsifu Bwana wetu Yesu Kristo. Daima na milele. Jina ni Andrew Nandasaba, ndugu yake baba Dennis.
Hivyo ndivyo vile tunataka. Upande ya uncles au wawili wameongea, lakini kuna wengine wamekaa. Mnaweza simama. Salimia kwa mkono tu. Wale wako hapa kwa uncles upande ya baba. Ndio hao. Mbio mbio tena kuna shangazi. Na master of ceremony, wale umeona wakicheza hapa side wakikatika. Ndio shangazi wa Dennis. Kwa hivyo hawataongea, wote wamecheza ya kutosha. Nitamuita mama county, anaitwa Gladys Mulati, kuja hapa nafupisha. Na huyu ndio Mr. Mulati. Senge and mom, asante sana. You have made us to be here and all protocols observed. Mimi kwa majina naitwa Gladys Mulati, Mama Harvest. Why do I call myself Mama Harvest? Nina harvest wengi. Kisumu nime harvest, Maragori nime harvest, Nandi nime harvest, ndio maana mimi naitwa Mama Harvest. Kiambu nime harvest, which means tuko na uko, tumepanua uko. Sawa sawa. Na wangali wako, msiokope. Kuja Trans Nzoia, mchukue wengine, tupanue uko. So mimi taita tu mashanga, nini mashanga swade, no wote simameni. Simama tu penye muko, muonekane, mupike tu vikalakala tu hiyo yani ya deno. Asante sana. Na to add on that, watoto ambao wananiita shangazi ambao wako hapa, wasichana warembo warembo, simama, labda unaweza kufanikiwa upate mmoja. Simama mucheke cheke vizuri, saa inaenda. Unaona? Unaona? Umewaona? Wangari wa wako. Utupanue nini? Uko. Haya. Alafu tena kumalizia, Betina simama. Huyo ni my last born. Na juzi tulikuwa na pre-wedding yake Trans Nzoia County. Sasa huyo tuwezi kusema tunapanua uko. Huyo tushapanua uko kutoka Kiambu. Si Wakikuyu muko hapa? Si mupiki yako hiyo msichana makofi? Eh? Sasa huyo ni we? Ni wenu. Songea na yeye karibu, muulize yeye jina karibu karibu, alafu atawaambia. Otherwise I'm so happy, I'm so glad to be here. Na mimi nasema ni asante, tusidi kupendana, tusidi kukaa pamoja. Msichana yangu, tunataka watoto. Tumeimba hapa manyimbo, eh? Ile mzuri mzuri ya kusaa watoto. Sasa Kenya ya sasa ni ya Gen Z, na haitakuwa vizuri tusikie sauti yao. Au namna gani Gen Z? Kwa niaba yenu nataka Eva na Oscar kujeni nyote wote wawili hapa mbele. Mko wapi? Okay. Madhabahu matakatifu, wageni wa heshima wa siku ya leo, na wasalimu katika jina la Yesu, amjambo. Mimi kwa majina najulikana kama Evelyn Wamalwa, cousin to Dennis. Dennis na in-law Eva. Eva, I'm talking to you. Sasa mtusikize vizuri. Sisi vile tuko hapa saa hizi, you are officially our wife. Na sisi tunataka come next year, tunakuja baby shower. May God bless you so much. Asante, asante. Vile nimesimama hapa, naitwa Natasha Boska Lombasi. Dennis is my cousin. And kitu moja nitasema. Life is what you make it. So it's either you make it or you break it. Shemeji karibu. Thank you. Shukran, asante sana kwa kufupisha. Dennis ana uncles kutoka upande wa mama, Rosemary, na kuna uncle ako hapa. Greco na bwana, tafadhali. Hello.
Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za mama Bikira Maria. Sawa sawa, mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Gregory Namasaka na Bwana. Nilikuwa mjomba wa Dennis Webola. Dennis huyu ni rafiki yangu sana na tulitoka mbali sana yeye. Hata Dennis, kitu yenye nakwambia, wewe fanya tu vile uliambiwa kanisani, ukuwa na upendo mwingi sana kwa familia yako. Mpende hiyo msichana yangu, ndio sasa pia atakuwa anatupenda sana. Na pia nimekuja hivi, sitatembea peke yangu, niko na tata yangu mwenye mimi nafuata, anaitwa Lea. Na hiyo Lea ndiye anafuata Rosemary mwenye anasaa Dennis. Lea, karibu mwanao wewe. Oh, hezi ho. Mwanao wewe Dennis. Hata Dennis, mimi nakutakia kila la heri. I wish you the best of luck in your life. Mungu ambariki sana na mzae watoto wengi sana kama mchanga baharini. Asante sana. Na mwalee vizuri hao watoto, mwapeleke shule wasome vile baba yenu na mama yenu alimfunza. Sawa sawa. I think I'm very clear on that. Be very very productive. Sawa sawa. Yeah, come. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu anakuwa na maneno mingi alinimalizia. Mimi naitwa Lea. Nafuata mama ya Dennis na huyu naye ananifuata. Wanakuja pale familia wakiwa na furaha kweli kweli. I'm not
Kidogo nije. Niko na sawati ingine. Kwa watoto wangu. Mimi ni mkulima. Nataka mkianza boma, kuna ng'ombe. Na hii ni fimbo ya kulea hiyo ng'ombe. Okay, thank you. Asanteni. Haya, kuna marafiki wako hapa. Hawa nao me hijack program. Haya, sasa upande wa Evelyn walikuwa na wale wa ngoma. Wapo hapa wale wa ngoma kwa sababu wao walisema wakileta zawadi ama walishaenda. Wako wapi? Na si wangekuwa hapa basi wawalete. I'm not.
Asante, thank you so much. Asante sana. Kuna wale ambao wanajiita midume. Nyakundi, sema jambo dakika moja. Mjamboni. Kwa Dennis na Eva, we want to wish you a happy marriage and all the best. We are happy for you. Asante. Thank you. Thank you so much. Hawa ni midume. Kuna wale wa campus wanaongozwa na Kimita. Kimita? Kimita ameenda. Ameenda. It's okay. Thank you. Kuna Marian wako Marian daughters wako nyinyi ndio mna yelelele nande gena nande gushyo yelelele nande gushe gena iba yelelele nande gushe gena nesi yelelele nande Yesu Kristo. Amen. Ufalme wa Yesu uje. Bwana asifiwe. Amen. Tuko hapa tukiwa na furaha ya mwana na dada yetu. Kikundi chetu kinaitwa Marian Daughters from Nairobi. Tumekuwa tukifellowship na Eva wakati alikuja Zimmerman, wakati aliolewa. Akaletwa na Dennis Catholic. Wakati alitaka kusoma demi vizuri, alijiunga nasi. Madhumuni yetu kuu ni kuomba, kuombea familia, kuomba rosari pamoja, na kutembea pamoja, kufanya miradi pamoja kama wamama. Hatuko hivi, tuko wengi, tumepresent wale wengine wako mbali, na tunakujanga Nakuru. Wakati wake wachama ukifika, sisi ukuja huku. Tuko na wengine wako mbali. Wengine hapo wametoka mbali sana kukua hapa. Tuko na wengine hata wako ngambo na tunashiriki pamoja. Maombi yetu ni kila mmoja wetu hapa kumuona amekuwa kiroho, amekuwa socially, spiritually, intellectually, tulisema hatujatoka kusoma kama wamama. We know the power is in women and we want to make a change in our families through prayer. Eva, Dennis, as you were saying to Kiwa Mother Teresa, the family that prays together stays together. That is our motto. And we want that motto to continue in Nakuru. We have been praying about this journey. When it started, we talked. Na tukawambia, it was her. Ndiye alikuwa amewatangulia. Lakini tukaongea, ikakuwa nyinyi mwanze, yeye ndiye anafuata. Na mkaagree. Si mnaona hii upendo kubwa? And we are very happy for you. Na tukawambia hii safari ni rahisi. Simuna meko rahisi. And we are very happy for you. That's why we are here. All the way from different parts of the country, we are here to support you. We have been praying for you. Eva, ile leo umepata is the greatest gift above all. Coming close to God to that altar, you have dedicated your family to God.
Umesema kama mama, familia yangu yote nimeweka kwa Yesu. Hakuna kitu tumebakisha nyuma. Maficho yetu ni kwa Yesu. Kila wakati ukiamka, unajua sisi wa mama upigania kwa magoti. Kwa hivyo we continue praying for you, Dennis and Eva. We continue supporting you wakati tuko na jambo, tunashirikiana. Bado jumuiya ya St. Michael wanazidi kuwaombea. They knew about this day. Na tunazidi kuwaombea. Kwa hivyo kama wana Marian, anajua venye tunafanya. Adasi mnaona leo tuko na hii, tunamsupport bado. Nashinda wa mama wako na hii white and purple ni kina nani. Tunatembeanga na watu wetu tuwachange. So kama Marian, utangalia kwa simu. You know what we shall do? We have already done it. May God bless you. Then you see. Thank you so much. Tuwapigie makofi. Asante sana. We have Nakuru Printers. Nakuru Printers, very fast. Nibu zote ni za left. Kwa nitu? Uje tu hivyo na jaribu. Mama mna hii. Mama mna hii. Mama mna hii. Hata chini. Mama mna hii. Nibu zote tuko sawa. Mama mna hii. Wewe ni Nakuru Princess. Muliamua hivyo? Muliamua hivyo Nakuru Princess? Ati nini? Unafanya nini? Aya. Anguka nao kuna pati na kumasika. Anguka nao round tuko na imasika. Unasema Dennis anguke na imasika. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao. Simu anguke. Simu anguke. Ate. Anguka nao. Anguka nao. Anguka nao kama kuna ni ukasika. Anguka nao kuna pati na makasika. Anguka nao round tuko na imasika. Ona Nakuru Princess. Anguka nao. Anguka nao. Anguka na. Tumesikia demand iko mingi kwa Luya. Watoto watakana wengi. Wengi kazi ni mchana na usiku. Anyway, far from that, sisi ndio members wa Nakuru Printers. And for the first time, tulisema tukuje kwa sherehe. Tumekuwa one of us akienda, tunakuwa ni mazishi. Lakini leo, tukasema mambo itakuwa tofauti. Tunakuja kuanguka na? Naanguka nayo kabisa. So tukajiunga pamoja, tukasema wacha tukuje, tusherehekee kwa hii furaha yenye mmoja wetu anafurahia. Hata si pia tufanye nini? Tufurahie. So hawa ndio members wa Nakuru Printers Forum. Na mnaona tunakuwa wengi. Kwa hivyo ni wenye tumeweza kumake leo ndio tumefika. Kwa hivyo tunashukuru, tumefurahia na Dennis na Eva. So we are very happy and very grateful. Kwa sababu ya time tumeambia tuharakishe kidogo, tupeane zawadi yetu alafu tumali. Ndio pia Dennis apate time ya kuanguka na. Tunatakia mazuri wazee mapacha mapa. Mapacha, asante MC. Thank you so much. Inaonekana Dennis pressure inaendelea kuwa juu. Kwa hivyo utuwakilishe kama wanaume. Thank you. Asante. Hawa ni Nakuru Printers. Nimeona Atesh. Atesh pia hako ndani ya Nakuru Printers. Atesh Graphics. Hako ndani ya Nakuru Printers. Thank you so much. And by the way, if you have an event na unahitaji kiwanja nzuri, hapa wanakupatia kiwanja mzuri, unapata kazi, unapata your event, you can do here. The facility is very nice. Utakutana na Lilian na atakusaidia. At a very reasonable fee. Asante sana. All right. Thank you, Nakuru Printers. We now have the St. Patrick's. St. Patrick's wanakuja sasa. Kisha watafuatwa na Paradise Court, Paradise Women. Haya, wapi St. Patrick's? St. Patrick's. Na wana Katoliki. Well.
St. Patrick's. Family life wako wapi? Wako hapa, asante. Thank you. Haya, Paradise Women wako wapi? Paradise Women. Asante. DJ, thank you. Asante DJ, thank you so much. Asante ni sana wana St. Patrick's. Muniruhusu nikaribishe sasa Paradise Women. Haya, family life, tuharakishe please. Asante, because of time tunataka tukate keki. Asante family life, thank you so much. Asante, thank you so much. Asanteni sana. Paradise Women, Paradise Women, Paradise Women wanakuja pale. Paradise Women. Okay. Now for Paradise, kuna Paradise Court. Wako wapi Paradise Court? Wako Paradise Women na kuna Paradise Court. Wapi Paradise Court? Wako wapi? Wako hapa. Wanaume wa Paradise Court wako. Okay, wako wapi? Where are they? Uh-huh. Aye, wapatie the same music wakikuja. Paradise Court. Kama wengine wakuja ni moja tu. Where are they? Oh, please, honor, excuse me. Asante. Asante, thank you so much. Zawadi, just bring. Leta tu zawadi. Cake matron. Cake matron, take a position. Cake matron, take a position. Kama hujapeana zawadi, nafasi ni yako sasa. Yeah.
Johnson. Kama bado hujapenda zawadi kindly do so. Ni wakati wa keki, ni wakati wa keki. Na Keith Matson ako tayari. Najua hana story mingi. Najua huyu Keith Matson wa Nairobi. Hata tuambia keki imepikwa na nini, hata tupatie ingredients. Sisi tutagugu wenyewe. Sisi ni kukula tu. Ha. Kwa sababu tumeenda shule. Alright, tupeane zawadi, tupeane zawadi. Tumemaliza zawadi sasa. Thank you so much. Wanapigwa picha pale. Haya, jo hapa please. Keep Matron now takes over. Asante. Sauti na shela. Wacha tufurahi. Sote tufurahi. Tiki. Haikuwa la kisi. Tufi. Maybe. Leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu ipo mukimu tu ya harusi fiti fiti baby haikuwa na tisi tufike love leo hii na hapa tulipo ndio siku yetu ipo mukimu fiti baby ya harusi sasa nyumba moja harusi wetu. Umesikia wimbo wao, wame kipindi cha lala salama amemuita sweetie sweetie, ndio siku yao ya leo imetimia. Kwa maombi yako, kwa maombi yangu, kwa maombi yao, Mungu amewafikisha mahali tupo siku ya leo. Saa hizi imefika, mnajua kila sherehe lazima ikuwe na kilele, si ndio? Na kilele cha harusi ni keki, na kila mtu anajua keki ingredients zake. Hizo hatuta Google sahi. Na hatuta ongea. Siku ya leo ni siku ya Ivana na Dennis. Na kuna kibarua wamepewa. Kwa hivyo nataka tu wakaribishe, watuonyeshe hii chakula yao. Ile ingine pale walikuwa wamepikiwa. Hii ndio chakula yao muhimu ya kwanza after kupokea Yesu kanisani. Watuonyeshe upendo watakao na kuendelesha nyumbani. So ningeomba Dennis and Eva. Before we cut the cake, nitapatia Eva tuonyeshe. Tumemfunza kuomba. Nimeona pale alitoka Salvation Army, alikuwa na mama wa kiroho kumfunza kuomba. Kwa hivyo hakuna chakula
watu ukula bila kuomba, si ndio? Yeah. Uombe chakula kabla tuanze. Sawa. Naombe kijeshi. Kijeshi. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki. Tunapo umetuwezesha tumeweza kuliandaa, tunapotaka kushare na wenzetu, tunaomba ukakibariki ili uweze kutusaidia na tuweze kutumikia vyema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana mrembo wetu. Tumeona mtihani wa kwanza umepita. Tumeona watoto kwa hiyo familia watakula bila kuombewa. So tunawaomba saizi. Teka tu. Wakate keki kutuonyesha upendo wao. Ile wameweka angano leo kana kwamba ni mpaka maisha, si ndio? Na we are the witnesses. Tuweke mpaka wakata keki. Nje. Kwanza anamuuliza unataka kukula nini sweetie? Simona wananongonezana. So ni watu wamelewa kwa upendo na watazidi kutuonyesha upendo hata katika hii keki ya kwanza. So iba tunakungoja. You call me Baba wa kiroho ndio atafungulia kinywaji.
Wamelisha wazazi, walio wazaa, walazi wa nini? Wamelisha wazazi, walio wazaa, walazi wa nini? Wamelisha wazazi, walio wazaa, walazi wa nini?
Asante sana. Meruhusu sasa nimlete yule ambaye keki inakuja mahali ulimeketi, tafadhali utatulia tulia hapo, keki inakuja. Wacha tupoe vote of thanks na ni best couple anapeana vote of thanks. Mungu ni mwema na kila wakati, hata huu wakati tunazidi kusema Mungu ni mwema. Tunaona yale tumeweza kushuhudia leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa kweli kabisa ametupea siku ya kufana kabisa, na mrudishia shukrani zote na sifa. Najua venye anga hapa imekuwa inatatanisha, lakini kwa siku ya leo anga imekuwa imara kabisa, kwa hivyo tunashukuru Mungu. Pili, ningetaka kushukuru wanandoa wetu Evelyn na Dennis kwa sababu ya kuweza kufanya hili jambo la busara. Kwa kweli kabisa hakuna kitu ya maana kama watu kuamua kufanya ndoa na wakaifanya hadharani mbele ya hatari yake Mwenyezi Mungu. Tunawashukuru. Pia tuwashukuru wazazi wa Dennis. Asanteni sana wazazi kwa kumlea kijana kwa njia ambayo ni mzuri. Kwa kweli kabisa huyu kijana huyu anatufurahisha na tutazidi kumshikilia nitukie naye pande hii. Ningetaka pia kushukuru wazazi wa Evelyn. Asanteni sana, tunawashukuru, Mwenyezi Mungu awabariki. Kweli kabisa mmefanya ile kazi imeimarika. Tumeweza kupata huyu dada na najua kwa kweli Dennis atamchunga vilivyo. Ningetaka pia kushukuru kanisa kwa ile kazi ambayo imefanya. Kumekuwa na mipangilio imekuwa ikiendelea huku kamati hapa na pale. Tuwashukuru hata kwa ibada ya leo, tuwashukuru padre na wale wote ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine. Pia ningetaka kuwashukuru kwa ujumla wageni wote ambao wameweza kufika pahali hapa. Tuwashukuru kwa kujitolea kwenu, wakati wenu. Kwa kweli hakuna kitu ambayo ni ya busara sana kama kujitolea kwa muda wako na kuja kusherehekea na mwenzetu. Kwa wale ambao wameweza kufanya upishi, tuwashukuru sana. Vikundi mbalimbali ambao wameweza kutoka eneo mbalimbali, wadada wetu hapa kutoka Nairobi, nasikia kuna vikundi zimetoka Trans Nzoia na pembe zote za nchi yetu. Tunawashukuru wote. Yetu tu ni kuambia Mwenyezi Mungu akaweza kuwabariki na kuwapa hiyo roho ya kutembea na wenzetu. Otherwise ningetaka kutamatisha, na kabla sijatamatisha ningetaka pia kumshukuru
mwenyekezi wetu MC. Kwa kweli kabisa, hebu mpiungieni mkono na makofi. MC ametufanyisha kipindi kizuri sana, tunakushukuru sana. Na sisi wote tunaporudi, Mwenyezi Mungu ataweza kutuongoza. Asanteni, Mungu atubariki wote. Amen. Amen. Thank you. Mkuje hapa. See you ladies. See you ladies. Hapa. Mama hapo. Mama pale bibi harusi. Eva, pale. The count of 1, 2, let's go, 1, ever, one, when is single, 1, we are looking for single ladies, 1, 20 of us, 1, are you ready, 1, single ladies, 1, are you ready, 1, 20 of us, 1, 2, 1, let's go, single ladies, 1, 2, 3, let's go, single ladies, All right, thank you so much, God bless you.